Huyu akona mchele. Mchele ni nusu. Nusu kilo. Aya, alikuwa na minji, minjunge hesabu zilikuwa 20. Hawa zilikuwa minji 20. Viazi zile ndogo 30 hivi. Ndio mega hapa. Kwanza nilijaza chumvi kwa hiyo chakula. So nikaona nikeka reko itakuwa mingi, itakuwa imedilute. Kumbe ni kama haidilute. Ili kujua. Aya bana, hii sauna mpaka ni pink. Ona hii mchele ni pink. Mari unajua Mia Khalifa? Mario unakuwa amesemaje? Mia Khalifa. Mia Khalifa ni YouTuber. Yes, ni vlogger. Nasikia Mia Khalifa kwa story. Ni story gani? Is a Lebanese American social media personality, sport commentator, and webcam model. She's up on. What are my boss? Where's your legs over? Hey, naundo nimesema najua vlog zake, nazijua. Eh? Umeona vlog zake? Kumbe unajua vlog zingine. Ndio mkate yenye niko nayo. Kuna hii. Aha. Na hii. Na hii. So, lakini nataka tushindane na hiyo. Hiyo dogo. Nani atamaliza wa kwanza kati hizi mbili? Hii. Hapana. Oh. Ndio, ile kwenye record kwanza. Ile kwenye record. Jamaa, lazima mfanye vitu zingine. Unaanza juu hapa. Wewe, unajaza kisu kudunga siku moja. Ndio nimechapa tu chai. Nimegonga chai. Chai zangu ni kula fine. Exactly. Niko ndio kushinda na press kumaliza mkate. Alikuwa asongeshe blue band. Mkate ionekane. Oh yeah. Oh. Sasa alikuwa anaweka kutoa blue band. Akagonga nini? Hata chukua mbili mbili, hiva mbili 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 mbili. Hawezi nitoa hii. Aya, 3, 2, 1, 2. Ulikuwa sema niko chini? Ulikuwa sema niko chini? Ha? Ha? Ujunguzwe? Na bado. Ai. Na sijaficha? Oh, na nimetumia mkono imechomeka. Mbona unataka hizi competition za kutisho? Ati sasa nashindana kukula juu ya tisho. Asi tisho, washo tu unaweza. Mwambie mimi sitaki hata tisho zenu. Unaweza. Wewe ushibe na uende. Ni kule kama ule mdemu wa excellence wa COVID ati sitaki pesa wewe pea ule msene. Eh, wewe unaweza tu bila weza. Eh. Sitaki tisho yenu lakini naweza. Cuz I'm certain brighter days. Smartphone yangu imemwagiliwa na chai. So solution ni kutupa kwa mchele. Mbona? Nakausha maji. Ingia maji unaweka kwa mchele na nyonya maji yote. Hadi kwa madem. Maji ya mchele wanatumia kulesha nywele ikwe refu. Nywele haihitaji mbolea.